Twende. Mambo ya African Union na Mheshimiwa Raila Odinga. Nimeona kuna baadhi wa bunge ya kwamba wanapinga Raila Odinga ili asiende katika nchi ya Afrika kukuwa mwenyekiti wa muungano wa nchi ya Afrika. Ya kwamba nimeona Profesa Ekuru Kot pia anasema kwamba Mheshimiwa William Ruto anamdanganya baba. Ni ukweli? Ninaungana naye kama kijana, ni ukweli. Pia bwana Kenjori pia ameungana pia akisema kwamba baba anajaribu kublackmailiwa. Hiyo ni ukweli. Na nitasema ni ukweli. Ya kwamba Mheshimiwa baba Raila Odinga huwa anafurahishwa na vitu madogo. Madogo, acha niweke hivyo madogo. Ya kwamba tumeona serikali ya mwaka 2007. Mheshimiwa William Ruto alisimama na Raila Odinga kideti. Hadi Ruto akatisha kwamba turudie uchaguzi wa urais. Mheshimiwa baba alifurahishwa na vitu madogo ya kukua prime minister yenye aina ladha na aina cheo yote na aina nguvu na aina mamlaka. Baba mwenyewe akakubali na vitu madogo. Akakubali. Baada ya kukubali kukua prime minister, tumeona baba yakilia ndani ya serikali ya kwamba hadi choo amenyang'anywa, hakuna choo. Akienda kwenye function ya serikali wakati huo alikuwa pwani. Baba akalalamika tena ndani ya serikali ya nusu mkati ya kwamba hadi kapeti ile red carpet hakuwa anawekewa. Tumeona wakati nyingine baba alikuwa amefukusha akina Sam Ongeri, William Samoei Ruto na Kibaki kamrejesha kwa kazi kwa sababu hakuwa na mamlaka na katiba. So baba, sisi kama vijana tunasema kwamba imefika kiwango uache kupenda vitu madogo, usimame kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ya kwamba tuko na uwezo wa kukufanya kuwa rais kama unataka kukuwa rais. Lakini mambo ya muungano ya Afrika, Ruto anakuchesia kadi ambayo kwamba utajua ile siku ambayo kura inapigwa. Ya kwamba hakuna automatically ama moja kwa moja utatangazwa moja kwa moja kwamba lazima kuna wagombeaji ambao watakuja kugombania hiyo kiti kama si wawili ama ni watatu. Na hao watatu ninaamini ya kwamba nje ya magharibi ya Afrika wanaenda kupigia kinyume na yako, hawata kupigia kura kwa sababu msimamo yako, hawata kupigia. Pili, William Ruto atakusupport ile mwingine chini ya maji, lakini kwa uso yake anakudanganya kwamba anakusupport. So Mheshimiwa Tengara ile Odinga baba, bado uko na nafasi ya kukua rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka wa 2027. Sijajua muhimu ya kukua mwenyekiti wa Afrika na kukosa kukua rais wa Kenya, kwa sababu rais wa nchi kuna mamlaka kushinda nchi kukua na mwenyekiti wa Afrika yenye aina ladha kwa nchi yetu ya Kenya. Haitatuletea dhana, haitatuletea faida lolote, mbali italeta tu jina yenye aina faida kwa Mkenya. Kama unataka kuwa jina ya kwamba kuingia kwenye kumbukumbu, sawa iwala. Lakini wengi wanakutarajia kama mtetezi wao. Ya kwamba tunajiuliza, baada we mwenyewe kuondoka katika kwenye siasa, jinsi Ruto alisema kwamba atakupeleka Bondo, je, ni nani atakaye kuja kusaidia mlala oi? Hiyo ndio swali ambao akina Kenjori wanauliza, akina profesa wanauliza ya kwamba ni nani huyu atakuja kusimama na wa Kenya. Itafika wakati kila Mkenya wanasiasa waanze kujipanga ya kwamba dhuluma na ugandamizaji ya hali ya juu inakaribishwa katika ndani ya taifa letu chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Asanteni sana. Mungu awabariki.